Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 10, 2024, juma la 29 la mwaka B wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza natoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 10. Somo letu la Injili natoka katika Injili ya Luka, sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 21. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka, sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 21. Mtu mmoja katika mkutano alimwambia Yesu, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Akamwambia mtu yule, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu?" Akamwambia, "Angalieni, ilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika vitu au wingi wake alivyo, vitu vingi alivyo navyo." Akawaambia mithali akisema, "Shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi. Nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi vilivyowekewa akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi." Lakini Mungu akamwambia, "Mpumbavu wewe, usiku huu wa leo nataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?" Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo ni tuzingatie uhusiano wetu na Mungu na kujenga hazina za kiroho. Wapendwa, katika kuzingatia uhusiano wetu na Mungu, tunapaswa kuzingatia mambo ya milele na kujitayarisha kwa maisha ya milele. Hii inasisitiza umuhimu wa kutafakari na kufikiri kuhusu masuala ya kiroho na urithi wa milele badala ya kuzingatia mambo ya muda mfupi na ya kudumu ambayo yatapita, kama tulivyoona kwa yule tajiri. Ndugu zangu, tajiri alikosa kutambua ya kwamba maisha ya hapa duniani yangeisha wakati wowote, kwa sababu hapa duniani tunapita tu na sio nyumbani kwetu. Hii inatufundisha ya kwamba tunapaswa kujiandaa na maisha ya milele kwa kutafuta uhusiano wa karibu na Mungu wetu, na uhusiano mzuri na jirani zetu, badala ya kujikita kwenye mali za dunia ambazo baada ya kumaliza muda wetu hapa duniani tunaziacha. Ndugu zangu, katika kujenga hazina za kiroho, tunaona katika mfano ambao aliutoa Bwana wetu Yesu Kristo, tajiri alijikusanyia na kujiwekea hazina ya mali ambazo haziwezi kumsaidia baada ya kumaliza maisha yake hapa duniani, yaani baada ya kifo chake. Jambo hili ni kinyume cha hazina za kiroho kama vile imani, upendo na matendo mema kwa Mungu na kwa jirani, ambavyo vina thamani ya milele. Tunaposhughulikia uhusiano wetu na Mungu, tunajenga uwezo wetu kiroho na kujiwekea hazina za kiroho. Tunajenga uhusiano wetu na Mungu kwa kusali, kusoma neno la Mungu na kuwasaidia wengine. Yule tajiri katika mfano ambao Bwana wetu Yesu Kristo alitoa
hakufanya hivyo. Badala yake aliona akiba ya miaka mingi. Basi ni yeye ale, anywe na kufurahi. Katika ulimwengu wetu wa sasa, watu wa aina yule tajiri wapo pia. Tunaona kulivyo na mvutano mkubwa wa mali. Mtu yupo tayari hata kumuua ndugu yake ili apate mali. Wengine wapo tayari kusimamia uongo ili wapate nafasi katika uongozi, nafasi ambazo zitawapelekea wao kupata mali. Wengine wapo tayari kuwanyima wengine haki zao za msingi kwa ajili ya kujiongezea mali. Na mbaya zaidi, nchi moja ipo tayari kupigana na nchi nyingine kwa ajili ya kujipatia mali pia. Tunapaswa kila mmoja wetu kujiuliza, ni nini kipaumbele chetu katika maisha? Je, tunajikita zaidi kwenye mali na vitu vya kidunia, au tunatafuta mambo ya kiroho na wahitaji? Tunapaswa kutambua kila tulichonacho kinatoka kwa Mungu. Hivyo tunapaswa kuishi katika njia inayomheshimu na kumtumikia Mungu. Basi tumuombe Mungu atupe neema ambayo itatusaidia kufahamu umuhimu wa kuishi kwa mtazamo wa kiroho zaidi kuliko wa kimwili, na kutuonyesha hatari ya kuwekeza mioyo yetu katika mali zisizodumu. Ee Mungu, utusaidie kutambua ufupi wa maisha yetu ili tuweze kuishi kwa hekima. Rejea Zaburi ya 90 aya ya 12. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frate Aviti Baraka kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, nayesoma masomo ya theolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.